Eneo la Marafa Hell's Kitchen ni mojawapo ya mandhari ya kuvutia zaidi katika pwani ya Kenya. Eneo hilo liko karibu na mji wenye shughuli nyingi wa Malindi. Johari hii inawakaribisha wapenzi wa mandhari asili ambao huzuru mazingira haya yenye taswira kuvutia. Taarifa zaidi ni katika makala yetu yanayoangazia maeneo ya kuvutia humu nchini. Kustaajabisha ya Marafa Hell's Kitchen, yanayojulikana na wenyeji kama Satan's Kitchen, ni korongo ya kusisimua iliyoibuka kutokana na miaka mingi ya mmomonyoko wa udongo na mabadiliko ya tabia nchi. Rangi za kuvutia za chungwa, nyekundu na manjano zinazoonekana kwenye kilele cha miamba husisimua na kubadilika jinsi siku inavyoendelea. Saa zikizidi kusonga, rangi hizi huchanganyika na hivyo kuleta urembo wa kusisimua. Watalii hukumbana na vinjia vyenye mawe kwa safari ambayo itasalia kwenye kumbukumbu. Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Hadithi kuhusu eneo hili zinasisimua ngano za jamii zinazoishi katika eneo hili. Waelekezi wa watalii katika eneo hili husimulia hadithi hizo na kuwaacha wageni na kumbukizi za kudumu za historia ya eneo hilo. It's a surreal place. It's fantastic. It's actually a mini Grand Canyon and it is just amazingness of beauty. Vilele vya miamba katika korongo hii ni vivutio vya wapigaji picha wanaotembelea eneo hili. Marafa ina umuhimu wa kitamaduni kwa jamii za eneo hili. Hadithi kuhusu eneo hili zinasisimua ngano za jamii zinazoishi katika eneo hili. Waelekezi wa watalii katika eneo hili husimulia hadithi hizo na kuwaacha wageni na kumbukizi za kudumu za historia ya eneo hilo. Wageni wengi sana ambao tumefika nao hapa wanaenjoy na hii mandhari ya hapa na ile history ambao wanaelezewa. Hell's Kitchen is the epitome of tourism center. This season at least we are receiving 60 to 70 foreigners a day plus the local tourists around this place. Unapopitia kwenye mabonde haya, unasikia sauti asilia za kimazingira. Ndege wanaoimba, mchakacho wa majani na sauti ya mawimbi ya bahari ni tajriba ya kipekee utakayopata katika eneo hili. Marafa Hell's Kitchen, kando na kuwa mojawapo ya maeneo ya kustaajabisha zaidi, ni dhihirisho la muundo asilia wa usanii na taswira ya urembo wa dunia tunamoishi. Watalii wanapomiminika katika eneo hili kustaajabia mandhari haya, wanapokea tajriba ya kipekee inayowashirikisha na utajiri mkubwa wa kijamii unaosheheni eneo la Malindi.